Hii hapa ni mechi ya Crystal Palace pamoja na Wolves, ni klabu friendly, yani ni mechi ya kirafiki ya Crystal Palace na Wolves kule England. Sasa tutaweza kuona Crystal Palace amepata goli tatu, Wolves akipata goli moja, na magoli hayo dakika ya 33 yalimpatikana goli la kwanza, lakini ikafika dakika ya 50 Ayewi akapata tena goli, ina maana ikawa ni goli 2-0, na dakika ya 91 basi ikapatikana goli moja ambayo amefunga Bueno, na dakika ya 94 likapatikana goli moja upande wa Crystal Palace, akifunga Agbinoni akifunga goli hilo. Lakini pia tukiangalia upande wa Stars, ambapo ball position alikuwa anaongoza Wolves goal attempts, Crystal Palace shoot on goal, Crystal Palace shoot of goal, Crystal Palace ndio amefanya vizuri, free kick 18 kona kiki, kuna baadhi ya vitu amezidi Crystal Palace. Kwa hiyo haya ndio matokeo ambayo yametokea mechi ya Crystal Palace.